Mda mchache baada ya star muziki Juma Jux kushare picha akiwa na mpenzi wake mpya kutokea nchini Nigeria, aliyekuwa mpenzi wake Karen Bujulu amehusishwa kutupa dongo kupitia Insta story yake kwa kuandika hivi na nukuu, old fashioned, mwisho wa kunukuu. Ni kama amejibu mapigo baada ya kuona picha ambayo ilipostiwa na ex wake Jux.